Hii mambo ya hii mambo ya kuishi tu na mtoto mara kwanza tu kuishi hii maisha hii. Ai, sasa nimekuwa kwa sherehekea. Sasa hiyo wameanza kunicherekea. Mimi nitacherekewa mpaka siku gani? Hmm? School fees imekuwa ni kama ni mlima wa mlongoti. Ai! Na huyu black man amenisumbua kila time kuja tukunye bia, kuja tufanye cha namna gani? Aisha. Kwani dadi siendi shule? Nilikuwa napeleka ng'ombe kwa shule ama nilikuwa napeleka mtoto kwa shule? Fomu ndio hizi. Ni fomu ya shule gani, ni vitu gani hizi? Siko jionea mwenyewe. Kwani salamu hata mama yako pia alikuwa anaishi tu hivyo? Kwani wewe ulikuwa unauza ng'ombe kupeleka ng'ombe shule ama ulikuwa unapeleka ng'ombe mtoto shuleni? Which class are you from? Hii ni ya shule gani? Butula Girls. Butula Girls hapa Butula Girls. Wewe. Acha nipitie nione. Mzinga moja ambayo nilikunywa ni sanduku. Sanduku ya shule. Alafu hii ni pizza. Hiyo ni blanketi. Yaani hii ni bei ya blanketi ndio umeweka hapa bei sijui ya nini? Wewe msichana. Soap dish. Sasa hii ni bakuli ya nini tena? Andika chifia huko mnajipanguza yani? Sasa tawel taulo ndio ya nini? Wewe ni mtoto mchanga. Tunazijua. Umeosha vyombo? Nimeosha. Ingia kwa nyumba kwanza, osha vyombo kwanza. Kumsumbua hapa. Enda kwa nyumba osha vyombo. Shule. Yes. So no. Sema baba. Ah, nilikuwa napitia hapa kwanza. Vitu zingine rafiki yangu. Yes, Mr. Mtu gani bro? A black man, how are you? I'm very fine. You are fine? I'm good. Bwana mambo ya shule bwana ime. Tumekuwa na sherehe bwana, tumesherekea bwana hii Januari bwana. Christmas. Tumesherekea my friend bwana. Tumesherekea. February, March. Na kumbe nimesahau. Kumbe school fees iko bwana. Mtoto wako ajaenda shule. Sasa wewe wakati ulikuwa unanitisha pizza moja, ulikuwa unanitisha pia, ulikuwa unanidanganya kwa nini? Maana wewe. Ng'ombe. I have never seen a ng'ombe like you. I don't know which multiplication, subtraction, division, English. Maths. Science is your type in this stomach. Umekataa kupeleka mtoto kwa shule. Uitanga kwamba Orambo ulikunywa the lemon. Mimi yangu vile ulikunywa watoto wangu wajaenda shule. Hapana. You are serious in me, unanikasirisha. Sikiza my friend. Yes, of course. Unajua? Sijui wewe ndio unataka kuniambia. Unajua sasa mimi nimeanza kukuchukua kama ng'ombe. Wakati mama yako alikuzaa vizuri badala ya kupatia matiti, nao wakaanza kuandikia maziwa ya ng'ombe. Ng'ombe ndiye alikuzaa ama ni mzazi binadamu ndiye alikuzaa? Acha nikwambie ndugu. Sisi ni wanaume. I'm just trying to calculate my mathematical. Listen first. My subtraction. Let me talk my English. Listen. Nimegundua kweli hata ukienda university hakuna mtu utapata tumbo kama hii. Na hii maini. Bwana hii matumbo. Hii pia my friend. Hii imejaa akili imekuja hapa. Sasa acha nikwambie. Mtoto ni mtoto. Peleka mtoto kwa shule. Wewe kama ungesoma, ungeongeanga kizungu na ungeanga kwa ba. Sasa nyamaza. Nikiuliza una nyamaza. Ungeongea? Kizungu, kizungu leo. Hawa vijana wa matiriki nyao hao wakinoyula. Wakinonyora wenye wanyura. Wakipanga mtihani wakianguka wanapita. Wangepitia wapi? Sasa I don't know where are those things. Nikuwa natarajia unipatie hesabu mzuri inaweza pata school fees. Fanya hivi. Uko na nini hii kwa hiyo? Ni Butula Girls. Uko na nini? Mama nibaki tu na ng'ombe, nguruwe, paka na vitu vingine kidogo kidogo. Paka wachana naye. Chukua ng'ombe kesho. Ng'ombe niliuza zote, nibaki ng'ombe moja ndio uze ng'ombe. Hiyo ng'ombe moja hii. Yes. Peleka Bumani. Bumani siku gani hiyo? Iko kama county gani? Acha kunisumbua bwana. Bwana, acha nikwambie. Chukua ng'ombe. Na usinikasirishe naweza kuitia polisi. This is a serious case. Polisi lazima watoto wasome. Mtoto ni wangu ama ni mtoto wa serikali? Kama sina pesa serikali kuja iende peleke shuleni. Mimi sina pesa saa hizi. Roko kwa roho marefu yako. Let me talk to you. Don't do me defs. No, msipudi. Lazima uende. Wewe ulikuwa unanunua Delmont tukikunywa. Delmont ni shilingi 251. Hiyo ni pesa ya set mzima. Viatu mzima. Ulikuwa unanunua mzinga shilingi 700. Sisi tunakunywa. Mtoto amepita mtihani. This almost toka hapo unanipatia advice. Toka hapo kumbafu wewe. Kinao misacha kiaenda. Abriki. Kuja hapa. Come here. Take the things and go. Ingia kwa ndani. Sasa ni kwa bogo. Mimi mtoto msichana kisha kuwa ameshaeka nini? Aenda uleke.
Hapa kwa boma yangu sasa mtoto kwanza kunisumbua sumbua hapa. Atakuwa ameshaingia form 1 anaanza mambo ya wasichana kwa nako. Alafu ratengo bodi pale ngamwe ndio kwa mtaribu lukangaza iluti. Atakumbana kumpavu wewe malaya kumpavu mshenga wewe. Waenda vuta bangi yako.